Jina langu naitwa Antoni, pia ni mwanakati wa hapa kutoka hapa hapa Mwanza. Vitu ninavyojishughulisha zaidi katika jamii ni kujaribu kuleta, nasema kujaribu kwa sababu ni hatua na ni uamuzi pia kuleta mabadiliko kwenye jamii hasa. Na basically vitu ambavyo niko nahusika navyo pia ni mwandishi pia wa ushairi, nafanya graffiti, zipo njia mbalimbali za kuweza kufikisha ujumbe kwa maana au kufikisha message ambayo niliko nayo, lakini pointi ya kwanza ni mimi mwenyewe kuonesha kwamba ipo njia ambayo labda nataka kuelekea au na mwingine kuelekea ambayo inaweza kampasa pia kufanya hivyo. Kwa mtu wa kwanza kubadilika niko mimi mwenyewe, afuja kumshawishi. Nikirudi katika swali lako la msingi kwamba ni njia gani, kuna njia kufika kwa watu, kuonana na watu, njia ya kupitia kwa message ambayo inaweza kufika kwa namna mbalimbali, ndio kama nilivyosema pia kupitia ushairi na vitu kama hivyo. Kwanza nilianza kama nilivyosema kwamba siku moja nitakuja kuwa mraibu. Kwa hiyo katika kuja kuanza nilihisi watu nilikuwa nikiangalia pembeni, matatizo yalikuwa yakiwatokea, nilikuwa naona labda wao hawana uwezo wa kuweza kujikinga au kuyakabili. Kwa hiyo mimi katika kuanza labda kutumia miadarati nilianza katika kuhalalisha ile njia kwamba mimi sitokuja kuwa labda kama fulani ambaye anatembea labda ana ndara, ana mavazi. Kwa hiyo muda mwingi nilikuwa niko nahalalisha yale mazingira kuona kwamba sitokuja kuwa kama vile, mimi nitakuwa nikistaarabu naoga ile na nini. Kwa hiyo na hilo shinikizo hasa likuja likatoka mimi kwa rafiki zangu ambao tulikuwa tuko shule pamoja na hasa ambao pia walikuwa ni majirani zangu. Kwa katika kuja kusema kuanza, nilipokuwa nikianza taratibu bado nilikuwa na ile kitu naita living denial, nilikuwa niko nakataa ukweli wa uhalisia kwamba hali jinsi zilivyo. Kwa hiyo kadiri muda ulivyokuwa ukienda na madhara yameshaanza kutokeza, mimi bado sikuweza kuona yale madhara. Madhara au ni kama ndio nasema, kwanza kushindwa shule, kukorofishana na rafiki zangu nilokuwa nao, kukorofishana na walimu na familia pia. Kwa maana hiyo sengine nikaja nikaanza natafuta uhuru, kwa sababu niliona mimi kukaa nyumbani bado naweza kaa, kuna shinikizo bado naona kama nagasiwa, kuna uhuru nilokuwa nikiutaka mimi. Kwa hiyo nikaa nimeshift kutoka home, nikaa nimeenda wapi, kwenye mageto. Mageto mara nyingi ni sehemu ambako ziko ni mbali na makazi ya kikawaida, ambako huko kuna shughuli zote, miadarati aina yote inapatikana na fujo za aina zote zinapatikana. Nikisambo sema fujo, kuanzia wizi wa mfukoni mpaka watu wanatumia silaha na vitu kama hivyo. Kwa maana hiyo mimi mara nyingi kule ndo nimegeuza home, na nakumbuka historia yangu jinsi ilivyokuwa. Nilikuwa naishi nyumba moja na wazazi, lakini nilikuwa sionekani, yani ni wa mwisho kuingia wa kwanza kutoka pia. Kwa maana hiyo hali kama hizo zilikuwa zikiendelea, kuna mimi mwenyewe nilikuwa naona kama mabadiliko, nimebadilika, lakini baadaye nilikuwa na sina jinsi. Sasa tayari ndo hali imeshatokea. Kwa maana hiyo hapa hapo kuna baadhi ya ndugu wakaanzaga kulalamika kwamba nimeanza kubadilika na vitu kama hivyo, mimi sikujali. Kwa hiyo baada ya kuwa nimeingia kule magetoni ndo kama hivyo nika nimekutana pia na watu wa aina ya rika zote, kuanzia wadogo zangu na maana kwangu wadogo kiumri mpaka wanao nizidi, na huko fujo zilikuwa zote, kwa maana kwamba wizi ilikuwa ikifanyika kule kila kitu. Sasa baadaye mimi nika nimeshaanza kuona hata kwenda shule sengine ni ngumu, kwa mimi nika nimeachana kabisa na shule na niko magetoni pia. Kwa maana hiyo kazi kubwa kwetu ile ambayo ilikuwa ni kubwa zaidi kufanya ilikuwa ni kuvuta na kwenda kutafuta pesa, ina maana kuingia kitaani pia. Kwa maana hiyo nakumbuka hiyo process zote zilianza tangu 2006 kufikia 2009, nakumbuka ilikuwa kwenye inaelekea mwishoni, matatizo mimi kwangu yalizidi, na maana kuna nikaga nimeshaanza kutafuta, ndo kama ile wanavyosema kwamba nimeshatembea sana kwa psychiatristi wataalamu wagonjwa wa akili. Kule mwisho wa siku nikaa naambiwa bwana, sina tatizo, niko vizuri, nimeenda pote. Lakini changamoto kubwa ambayo nimekumbuka, wazazi wangu mimi nilianza kuwabidi kuwaficha, kwa maana kwamba walipokuwa wameniambia nimebadilika, mimi nilianza kusingizia kwamba kuna watu niko natumia nini, niko na kuna watu wananichezea kiakili, na maana
narogwa. Hiyo ni trick ambayo nilitumia mimi homu asijue kwamba ninachotumia ni nini. Kwa sababu mimi kipindi niko shuleni nilikuwa ni mtu ambaye niko vizuri tu. Ushaniona. Kwa maana hiyo nilibidi nitumie trick kuwaficha homu asijue ni nini kinachofanyika au niko natumia. Lakini baadaye kuna vitu vingine nilivyokuwa navyo nikaanza kuona mwenyewe bwana nimetumia hivi vitu vingi sana. Lakini bwana madhara kwa nini yanatokea? Sio. Kwa sababu nyingine nikaanza najipa matumaini inawezekana ni kweli labda kinachofanyika. Kwa hiyo hapo nilizunguka kwenye nyumba za imani sana pia. Ya kuzunguka kwa watu wa tiba baadaye kuona labda kweli mtu lakini mwisho siku akusaidia lakini ilifika kipindi mwenyewe nikaona kweli na tatizo mimi mwenyewe binafsi. Kwa hiyo nikaanza sasa kutafuta nani msaada wakati huo mimi homu ameshasema sasa wewe maisha yako kwa kwako mwenyewe utafanya unachoweza ili kuja kujua maisha ni yako mwenyewe. Kwa maana mimi mwenyewe hapo binafsi nikaa nimeshajaribu kuteseka sana na kutafuta msaada lakini bado nikiangalia kwamba ni vipi nitapata msaada kuna wenzetu ambao tulikuwa nao magetoni huko. Mmoja nikaa nimesikia asubuhi ameamka asubuhi ameenda maeneo ya mabatini ameharibu akawa amechomwa moto. Kwa hiyo yale bado vitu vyote vilivyokuwa vikitokea nikaanza kuona mimi kwamba kuna kitu cha zaidi bado kuna msukumo mimi kutaka kuona kwamba kufuata njia mpya ya maisha lakini njia nilikuwa siipati. Nakumbuka ndo 2010 ndo imetokea hii project ya Wapi World and Pictures ambapo alikuwa kina Zavala amekuja hapa Mwanza. Nimekaa na meja akaniambia kwamba Anton una tatizo. Na hilo tatizo mwisho siku inabidi kufanya wezavyo uje wapi? Uje Dar es Salaam. Kwa kama nipa bila nzima na mawasiliano kabisa kwamba ukifika wewe utanitafuta afu tuone kwamba unawasaidia vipi. Kwa nakumbuka 2009 2010 hiyo kwenye mwezi kama wa 10 nikaa nimeondoka mimi hapa. Na niliondoka mimi hapa kabla ya kuondoka kulikuwa kuna mdogo wangu mmoja. Kama kuna watu hapa angekuwa jela wanaweza wakamjua sorry sidhani kama naweza nikamtaja umenipata mdogo wangu ambaye nilikuwa naishi naye yeye mdogo wangu alikuwa ameshafika tu assess so mdogo wangu kusema kuzaliwa naye lakini ni kuishi mdogo wangu kwangu kiumri nimekuwa pamoja na mtu kama hivyo yeye zake mara nyingi alikuwa ameshazoea kwenda Kenya unajua maana akienda kule anaharibu au sio akiharibu alikuwa kuja huku na stare kubwa liyoko huku alikuwa akija na watoto wale wa kike na nini akiwa labda na simu ndio alikuwa anaona kwamba ni mafanikio na utajiri. Kwa mimi nakumbuka nikaa nimwambia bana mimi na idea ya moja ya kwenda wapi ya kwenda Dar es Salaam akaniambia no haitaki kwenda Dar es Salaam nataka uende wapi 2020 Nairobi Kenya. Sikuambia kwamba dhamira yangu mimi ilikuwa ni nini. Sikutaka nimshirikishe mtu zaidi nilikuwa mwenyewe niko na nalia mimi mwenyewe nafsi yangu na Mungu wangu pia kwa sababu kipindi hicho hakuna mtu ambaye alikuwa labda yuko makini kusema kuweza kunipa msaada au kunisikiliza. Kwa maana hiyo nikaa nimefight mimi mwenyewe kwa mazingira hayo unajua mtu ni vigumu kusema ujibani ni kiasi cha pesa chochote kile unakuwa ni mtu ambaye kwa na ability ni mtu ambaye ukajimudu wewe mwenyewe kwa kila hali kiakili kimwili na kiroho sio. Kwa hiyo nikaa nimefanya namna nikajibana mimi nikaa nimetoka hapa nimeenda Dar es Salaam pia kwa kufika kwa Kameja siku zikuwa nyingi nikaa nimeingia kwenye rehabilitation moja ya Hispania inaitwa Changamoto Matumaini ya ambayo iko kwa Goba huko. Kwa hiyo nimekaa nimemaliza programu yangu kuja huku hali bado ambao nikaa nimekuta ni ya kusikitisha zaidi kwani baadhi ya rafiki zangu zaidi walikuwa wamekufa na moja yule mdogo wangu ambaye alikuwa analamika kwamba kwenda Kenya na nini tunavyoongea mwaka jana kwa sababu kuna kesi alikuwa ameshafanya. Mlemle rafiki zangu walikuwa gani watu wa kuteka magari wanyang'anyi wa silaha. Ninapoongea sasa hivi mdogo wangu ambaye alikuwa amesema kwenda Kenya saizi yuko mzinga mwaka jana mwezi wa 3 amehukumiwa miaka 30. Bado kuna kesi nyuma ziko 4 zinafuata. Kwa hiyo yote ambayo yanakuja kutokea na vitu kama hivyo mwenyewe naona ninavyojiangalia nilivyo naona nina makusudi Mwenyezi Mungu ana makusudi na mimi. Lakini kutokana na hilo pia katika kuishi kwangu mimi mwenyewe binafsi sasa hivi nilivyo kuanzia mtaani kwangu mpaka mitaa kwa ujumla street credibility yangu ipo ni kubwa maana kila mtu anajua Anthony ni vipi maisha yake yamebadilika katika kuongea kimahusiano na watu na vitu kama hivyo. Kwa maana hiyo kifupi ninachoweza kusema kwamba yeah mpaka kuishi kwangu sasa hizi Mwenyezi Mungu ana makusudi na mimi sio na vitu kama hivyo lakini kwangu pia kwa sababu naweza sema kwamba mimi still ni mwanaharakati wa hip hop. Na kwangu mimi hip hop ni kwangu kitu kingine kimenifundisha vitu vingi sana kwa sababu
mimi kukua kwangu nimekuwa mwisho wa siku nikiwa na watu, nilikuwa niko mdogo sana nahisi kama darasa la sita hivi. Ni mtu ambaye nilikuwa niko mwongozana na kina kaka John Twa, sunya kina Jango, umeelewa? Kwa city still bado ni mtu ambaye nilikuwa nahisi kwamba kuna kitu ambacho cha kabla sijaingia kwenye maribiko ni kitu nilikuwa nahisi kwamba nina nafasi moja mwisho wa siku kuja kufanya kitu. Kwa maana hiyo ninavyounganisha picha zote leo hizo kwangu hip hop bado nahisi ndio kitu kikubwa kinanifundisha na bado kinazidi kunifundisha pia. Kuona mimi kile kidogo nilicho nacho niko na jaribu kupata wasaa wa kushare pia na mitaa na vitu kama hivyo. Ya changamoto kwa movement hasa za Mwanza kwangu inavyotokeaga sipendagi tatizo linavyoanzaga, mimi binafsi ninavyojichukulia huwa naona tatizo linavyotokea mwisho wa siku mimi mwenyewe bado ni miongoni mwa ile tatizo. Kwa maana hiyo ninavyokaaga mara nyingi na brothers ambao walitangulia katika movement hiyo kina kaka Chepe, kina brother John Twa, Mugisha, wanapokuwa wanajaribu kunipa picha ya mwanzo ilivyokuwa na mimi mwenye tangu nimekuwa nilivyokuwa naona mpaka sasa hizi, tukubali kwamba mazingira yanabadilika. Na siku zote wanasemaga kwamba mafanikio ni siku zote ni changamoto, kutatua changamoto, kwa maana kwamba kadiri unavyotatua changamoto ndivyo kadiri unavyozidi kufanikiwa. Kwa hiyo changamoto zilizopo sasa hizi nisingependa kulalamika na kuwa mlalamishi. Kwa sababu mwisho wa siku sio kulalamika kwamba matatizo yatakuwepo. Kwa hiyo ni kila mmoja kuchukua nafasi yake. Ingawa tukubali mwisho wa siku movement zimekuwa au sanaa kwa jumla ni ushindani. Kila media sasa hizi na mtazamo wake na dira yake, lakini tukumbuke tu mwisho wa siku wale ni wafanyabiashara. Kwa kama ni wafanyabiashara mwisho wa siku wana mipango mikakati yao ya kufanikiwa kukuza biashara zao. Sasa sema kwa sisi labda tuangalie ni jukumu gani ambalo tunaweza kufanya kupingana na au kufikisha malengo yetu sisi tunakoelekea. Kwa sababu nakumbuka mwaka juzi sisi ndo tulikuwa watu ambao tulianzisha Kiringe, ilikuwa maeneo Capri Point. Kwa hiyo muda baada ya kwenda pia ndio unaona sasa hivi kila muda ukikaa kuna wamefungua, kuna mwisho wa weekend, kuna vitu wanafanya na vitu. Kwa ni kitu kama hicho ambacho ni kizuri na hisi tukianza kukifanya kuliko kuanza kukaa muda mwingi kulalamika na kitu kama hicho. Siwezi nikasema kwamba ni wangapi nishabadilisha au mategemeo kwamba ni wangapi kuwabadilisha, kwa sababu niko natumia mimi kama mimi nafasi yangu, uwezo wangu, kwa sababu katika swala ya kubadilisha mimi mwenyewe kuna watu ambao wamenisaidia mimi mwenyewe, kwa sababu before nilikuwa ni mtu ambaye tayari nilikuwa nimeshagemea zaidi kwenye miadarati, nilikuwa sina uelekeo. Mtu ambaye alikuja kunisaidia mimi alikuwa ni Meja Mbuya pia na Mjomba Savala, ndio watu waliokuja kunisupport mpaka mimi niweza kusimama. Kwa maana hiyo katika kusema kwamba ni watu wangapi inafikia jukumu la kubadilika ni la mtu pia, siwezi sukumba niko katika kuenforce na vitu kama hivyo. Kwa maana hiyo endapo kama kuna mtu atakuwa amepata wasaa kusikiliza message ambayo kwa namna moja au nyingine akitendea kazi inaweza kumsaidia, basi ndo kazi kwake. Lakini mtu kwa yeyote yule ambaye anaweza kubadilika ni kazi yangu kumuonesha kwamba ipo njia kuja na matumaini pia kuweza kusema kubadilika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo siwezi nikatoa idadi moja kwa moja au ni idadi gani ninayotegemea, siwezi. Kwa sababu kipindi cha nyuma mimi sikuhisi kwamba siku moja nitakuja kuegemea kwenye hiyo, kwa kusema kutumia miadarati sikutegemea kwamba hii siku itatokea, nikimaanisha kwamba ndio inavyokujaga kwa watu wote pia, sio kwa watu ambao ni addict sufferers au nini. Hakunaga mategemeo kwamba siku moja nategemea atakuja atatumia. Kwa maana hiyo njia ambayo nilivyosema kuja kutumia mimi, njia ziko nyingi pia, lakini kwa mimi binafsi nilipokuwa naishi maeneo ina maana vilikuwepo vitu kama hivyo, sijui kuanzia labda pombe zile za gongo labda mpaka banke na vitu kama hivyo, ni maana vilikuwepo tu, ina maana nilipitia katika njia hiyo kupitia kwa marafiki, kwa shinizo kutoka kwa marafiki. Ya katikati kuna vitu vingi vilikuja vikawa vimetokea mimi binafsi, kwamba sio labda ku drop kwa shule, labda matatizo kifamilia na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo nakumbuka kwenye mwaka 2010 ambapo ilikuwa kwenye project ya Wapi World and Picture,
Kwa hiyo mjomba Zavala kwa amekuja Mwanza hapa, alikuja na kaka Meja. Meja baada ya kukaa naye akawa ameniambia kwamba Anthony inabidi uje Dar es Salaam, sio? Ambapo nakumbuka ilikuwa kama 2010. Kwa baada ya kuja kule, nimeenda kule ndo nikaa nimeingia katika recovery program, nikaa niko tayari nimeshaingia katika program, ndo nikaa nimerudi mpaka saizi niko hivi katika kuonesha kwamba kuna nguvu yangu na uwezo wangu wa kuweza kujaribu kutoa na kumsaidia yule mtu anayehitaji msaada. Kwa sababu nasema mtu anayehitaji msaada, sio kila mtu anahitaji msaada pia. Ugumu upo kwa sababu sengine mara nyingi mtu unakuwa unatumia mwenye nguvu binafsi, ambavyo vitu mwanzo nilikuwa nahisi kwamba labda mwenye jukumu nina uwezo wa kufanya hivyo. Kwa hiyo ugumu ulikuwepo kwamba unajaribu mwenyewe kufanya njia hakuna. Kwenye jamii mwisho wa siku inabaki ni lawama tu, kama kuona labda aidha ni laana au kutokueleweka, na mara nyingi nakuwa ni katika kijamii ni kutoa lawama tu pasipo kutafuta suluhisho matatizo jinsi ilivyo, ndio changamoto kubwa inayokuwepo pia. Lakini hiyo sio kwangu mimi, pia hata kwa wengineo ndio hali iko hivyo pia. Siwezi nikasema kwamba nitashauri kitu, kwa sababu mwisho wa siku unajua wanasema sisi wote tunajua tendo linaongea zaidi kuliko neno. Kwa kama nikisema kushauri tu, ina maana nitashauri tu. Mtu anaweza akafanyia shauri, afanyie kazi au siwaache, lakini kwa mtu mwenyewe sasa anayeongea, mtu kama mraibu, unasema kwamba nafasi ipo tu, ni kadiri ya kumwomba Mwenyezi Mungu na kufanya njia. Kwa sababu ningeza niongee hapa katika program nyingine, inaweza kaa nikizidi itachukua zaidi ya siku moja. Kwa hiyo haiwezi ikaleta yale matokeo ambayo labda mimi mwenyewe binafsi niko nayahisi. Ni mtu tayari tu kwa kushirikiana na jamii pia, kuona ni namna gani inaweza ikaa nitafuta msaada, kwa sababu hili mimi ninachofanya niko ndani ya uwezo wangu. Maana mimi mtu mmoja akibadilika akachukua hatua na mwingine na mwingine, nahisi matokeo yanaweza kaa tumeleta matokeo chanya zaidi. Wa Come Check African Music, kwangu nimepata msukumo mkubwa kidogo wa kuweza kujaribu kuona kwamba tunavuka lengo, yani kwamba mwisho wa siku tunaamka kama vijana, tuna mawazo ya pamoja kukusanyika, kukusanisha nguvu, kwa sababu kwamba mwisho wa siku mimi naamini sauti tu inaweza ikambadilisha mtu au ikampa matumaini au mwanga pia. Kwa maana hiyo, kwa kuona kitu kama kichakamu, na sasa hivi wanasema kwamba ulimwengu ni kijiji, sasa hizi kila mtu ana uwezo, kila simu sasa hizi mtu anaweza kumiliki simu ambayo inaweza kufanya kafungua mitandao ya kijamii na kuanza kupata labda sehemu ya maarifa, sio? Kwa maana hiyo, tofauti na mwanzo nilipokuwa nimesema tu kwamba labda kufungua redio kusikiliza na nini, lakini sasa hizi kuzama kwenye mitandao ya kijamii kupata fahamu na vitu kama, na nikiongelea kuhusiana na kitu kizima hasa cha kama, naona kwamba tunakoenda ni kwingine pia katika swala la mabadiliko, hasa mabadiliko chanya ya kijamii. Kwa maana hiyo, picha yangu ni kubwa, hakuna sehemu ya furaha yangu au imani yangu ambayo imekuwa ambayo naweza nikielezea mwisho siku ikaeleweka, lakini ya nafurahi zaidi kuona umepatikana wasaa huo, kwa sababu nina imani ndani ya sekunde moja katika sauti ndogo tu inawezekana mtu akambadilisha sehemu ya maisha yake pia. Kwa hiyo ni kitu kama hicho, kwa hiyo big up to you.